Sebenarnya watu wananikimbishanga hata sikusoma. Eh, sijui nini. Lakini simuona ile watu wajasoma ni wengi. Ni wengi sana. Mungu amefungua barabara. So unaona pinga na makaratasi ni kama mimi. Simnajua kipi na makaratasi ni kama mimi. Tunajua hata hii akinajua yote hii grupi yote hata ya uhuru tunachunguza. Kukuja namna hiyo namna hiyo. Mara wanasema hati hata sijui Sakaja ana, sijui nani ana. Sasa hata tujui nani ana. Lakini tunaona watu wamekuwa wakinitesa tu peke yangu kutini. Na kuna watu wengi. Wamekuwa wananitesa tu kila siku. Hei, sudi. Na kuna hata tinga mwenyewe ni fulani. Kukuja watu wengine wote ni fulani. Sasa wenye wako na makaratasi, hata mine maanza inguari. Ni wachache sana. Mmoja yenye karibu nikubali karatasi zake ni mzuri. Naona ya weta, mjawa sio baya. Kusiki mingeresa ya weta. Mjawa makaratasi yake hii mkata kata. Na mine hao ingine uote tu kwa grupu moja. So kwa wanya kunipeleka kutini kila siku yesu. Kama ni ande. Na siya tisina makaratasi ni kunaye, lakini wanasema ati uu kuna kushamba. Sasa ukienda kuona sasa wanasema hata wanje nilipenda sana kwa wanasema ati tinga atuoneshe unye ulisoma na ye sijui nani sijui hakuna yani tuko tu hata mimi afadhali nimeza ukulete unye ulisoma na hawa sisi wote ni same ama ni aje lakini niwaulize nyinyi watu nje mkiniona vizuri vile nimesimama na vile mmekuja hapa na vile mmenipima pima mimi nakaa mtu sikwenda shule eh Mina kama mtu fake. Ni aje? Sibi ni kumpele sana? Sina shinda hata mba profesa? Mungu isi mungu wabariki sana.